Entertainment for some. Kurugua member of parliament, we change the Kuzarugam. The Chankanungu, we change his isti. Me why is the Kura Hira Konkatija? I'm with Honorable Dr. Christopher Jumonzi. Niwemu piwa, to in a chukach kuri. Me why is the Kura Hira, Mwemu Yambutuma, Mbukuhe, Kanda Kuriski. You can't the Tamara Kagiri, you tie. Wherever you dog. Yeda kusibaba tukweda na mdoga wa rukakaduku mchichizi isti wete rubu kwa mdoga na mwisho liyena kutabarusia kurestu nyate ba mchichisha wa wetison roha gani tushabaga bebe mire kada bahereze mchisha na mwisho kanyi Dr. Chris Baryobuzi Minister wa Lands, Housing and Urban Development na shabiru wa mdoga kani ni isangu mani kubasha magu batejiru msije ruhanga abeme mbele mweru mkuru kwa iku humi ni stati mbuteru munga rumonga ina kuleturu mtumwa kurugu wa former Prime Minister John Patrick Amambabas wenu abandu wa rukunjiri mwazi wa mhoro mwazi wa mhoro mwenu na jemiru wa mnonga abongo jira muna ashanga bishop mnyuani wanji mwenu na ula na jemiru wa abongo wana antaye vishire kunuwe ndavia ndavia na wanakiranga ndavia mwenu mwenu kakunuwe kasinga na angamu kika kuniso ngo ya ini elektroniki saifaho kanda kawaya tani chini kujese tashanti ya kisente zongo zongo ijaha wa kumakulewe ijaha wa kumakulewe mene raho ye taura kwa tamote ina sente wazio mweno na jeme wa mnonga Ramanya kuna rujire mubyo butejeji naza kuyungo kutunda mwenu nenda kukwata mungaro na mwashi ya tawa ine shumbo na jeme wa krezi wanga kuhezo mjisha kando mshwene mwa mwangari wa kutere mungaro hila kuhezo nukutuma mwa president Yoweri Museveni kudashika kisha You have a very critical appointment to the Spirit Bank of Africa, and I happen to be here present in the occasion. My name is Shaka Sali, aka the Kawali Kid. I take this opportunity to welcome you and actually have a bit of congratulations upon this your day. You have all it takes to be the best of what you could be, and as time happens not to be our best ally, stay better and not bitter. Don't go away.